Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunasaka picha ya Kenya. Hello babe, kwani uko? Lakini umesimama hapa for long. Lakini babe, 2 minutes zako zinakuanga karibu 1 hour. Harakisha. Ah, beba ndo mimi nishafika. Nini babe, ulikuwa unashika simu yangu ukiwa hapa? I love checking kwa nasi, tujua unajua kuna msaulu alisha juu na BDA. So unajua angezi maneno. Hey babe, ume iPhone. Hai, leo natumia iPhone. Kwanza hii kabamba cha nikuweke, tu ndive di nikubaya. Hey baby, thank you. Kwa dua niwewe, kwa kari. No, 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 no. Safi hapa. Mali ni amai, kwani kuna shida. I was going to do it. I'm going to go to the house. Yes. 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 Leo, Yes. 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 Meja. Rosa. Yeah, Rosa. Rosa, hey. You have a family. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital. La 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 la. Wewe. Nimekataza mara ngapi kupita pita na baisikeli hapa? Ha? Sasa si ni njia. Oh. Sasa napita si hapa ni njia. Na kunyoa kijana. Hebu shuka, shuka. Shuka. Nini tena? Shuka. Nini? Kora wewe enda. Enda. Sasa nenda na chamali yangu. I will slap you. Umaipata kofi ya serikali. Sasa nataka kunipiga ni kwa chamali yangu tena. Ah, ya. Awe, wacha. Kona ngapi hapo? Kona ngapi? Baka. Najua uko na bangi kwa mfuko, lete.
Ni hata leo sijavuta. Ah, lete kama hujavuta uko nayo basi lete. Sina si, jana wapi? Sina kitu. Kwani unafikiria askari wanakula aje? Hata nitaanza kubeba. Sio unajua nzuri, uwezi endesha baiskeli hapa. Hebu enda. Na utembeange na kitu. Sawa, ni vile ni kijana mdogo sana otherwise. Wewe unalipa tax kulisha na bado. Unalipa tax? Ama unatafuna miraa unameza taxin. Shenzi wewe. Hey. Huku tangu wa bomoe watu wamegeuza kila mahali choo. Yaani mtu anaona tu choo ilikuwa hapa na kuni hapo. Oi, kuja. Usijaribu kutupa. Eh, unaona hii nini? Bomolewa. Sawa. Oh, eh, kumebomolewa. Nitembea hata na. Kulibomolewa sasa nyinyi mmegeuza kila mahali ni lodging. Mnaenda tu kama mmeshikana, si ndio? Kuja mama. Oh, uni mama. Wewe ni mama? Yangu bana. Jamaa za serikali kiongea unasikiza? Ah, na kwani umebeba simu nyingi aje? Nimesahau. Oh, ni yako na yake. Oh, na hii tutachaji. Oh, alafu hii ndio unaenda kulipa nayo kwa charge, si ndio? Ah, hii inakuwa tu yani kwa kuniokolea masaa zingine. Ah, hii itakuokoa sana leo, ehe. Na nyingine ya kujiokoa, hii ni ya kukuokoa. Ni wapi wale? Kwani afande sisi tunakalia wezi. Ah, nyam nikali wezi. Nyinyi mnanikalia wakora. Eh. Hizi ndio simu zote. Afande bana elewa. Kwa nini atamfuka? Leo. Eh? Baby girl, ah, yeah, when you moto, you are hot. Babe. Yes, baby girl. Isimu. Isimu metoa. Panini? Ini simu hii metoka kwa duka hii. Baby simu unajua mwenyewe. Unajua mwenyewe? Eh. Haya, kama unajua mwenyewe. Kwa nini nimekupa wewe na? Na hii unajua mwenyewe? Hapana. Na hii unajua mwenyewe? Hai. Na hii unajua mwenyewe? Wacha mchezo wewe. Baby nilikukataza hii tabia ya kutembea na vijana wadogo wadogo. Au unaanza kufikiria kama mtoto mdogo? Ha? Unaona sasa unafikiria kama mtoto mdogo? Baby mimi yake. Hebu hii tunajua mwenyewe acha mtakie. Hiyo simu ni yako nikikupa. Wewe kweli rada hivi. Ah wewe sasa umefanya namna gani? Ni nini mama wako ameniweka hapa maona mama amekasirika nadhani tunaenda. Ah wewe hebu acha mchezo hebu tuende. Niaje mechamu hivyo. Si amekasirika ati sasa unajua nimempatia simu. Simu. Anaanza kulia tu. Wewe uko na simu ngapi hapa? Yaani umenisahau. Umesahau mimi na hii maisha. Mimi niko na mstiri. Eh. Niko na mpeja. Wapi? Wewe fanya hivi, enda kwa mstiri. Umemwita sio mstiri, sio mistari. Akuje na pesa nikupe simu. Mchukulie advantage vijana wao pala. Hizi si ati ni za watu kwa meiba. Wewe kwanza dishuka senke yangu. Sijui ulikuwa unataka license, haina license. Shuka. Oh. Haina license, haina license. Ulikuwa unataka license. Hautaishiwa. Kesho utajipata kwa makosa, si ndio? Sina shuka. Wewe nitakushika. Mimi si mbangi wa radhi. Sikiza. Wewe unachona bibi hadi mimi nikuache. Na ujue ona wewe kijana, enda kabisa. Enda. Ndio vile nitakupata. Hii kwanza hii pikipiki itaandika imeibwa. Ndio pesa siku tatu. Enda. Wewe ulipanga, ulipanga. Hata serikali inakupanga. Hapo. Ah.
tangu kubomolewa tulifanywa demolitions one year ago, watu hawajaweza bado kurisettle, watu hawajaweza bado kurudisha mabiashara zao and all that. So kumekuwa na increase of crime mtaani because vijana zile shughuli kidogo kidogo walikuwa wanafanya kama za vinyuzi nini, zilibomolewa hadi garbage collection, kila kitu iliisha. So vijana wenye walikuwa wanategemea hizo vitu mtaani sasa hivi wameturn into crime, wenye hawajaturn into crime wameturn into drugs and all that. So it has been very bad to the young people who used to earn their living kupitia hapa ile kukuru.